kawaida baada ya sherehe kuu ambazo tumesherehekea Jumapili mbili zilizopita. Na sasa katika wakati huu ambao tunaita wakati wa kawaida, ni wakati ambapo tunatembea kwa kazi zetu za kawaida, tunatembea kwa yale yote ya kawaida tuwafanya ili tumweke Mungu katikati ya kila jambo tufanyalo nyakati hizi. Ni nyakati ambazo tena bado tumo katika kufungiwa kwa coronavirus. Bado katika nyakati ambazo hatukutani katika makanisa yetu, lakini kwa kiroho mbele za Mwenyezi Mungu kama kundi lake moja tunakusanyika kwa kiroho. Tunainua roho zetu kwa Mwenyezi Mungu, namuomba Mungu tukiwa kote tulipo, nisema ewe Bwana, sikiza kilio cha kundi lako takatifu. Bwana, sikiza hawa wanaokuja mbele yako wakiomba huruma, msamaha, ulinzi, kuonyeshwa na hata mwisho wa nyakati hizi ambazo zimetufinyilia na zinatusumbua. Kwa Kristo wapenzi, tuunganike tukiomba Mungu kwa njia kipekee baraka, na sio tu kwa janga ama adui ambaye ni coronavirus COVID-19, lakini hata adui wa dhambi na wale wanaotembea tembea wakiuza yale ambayo yuko kinyume cha Bwana Mungu wetu, ugonjwa wa dhambi. Enyi watu wote, pigeni makofi, pigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
ambaye mwana au binti kuliko mimi hafai kwake. Kadhalika asiyechukua msalaba wake akanifuata hafai kwangu. Atafutaye kuokoa maisha yake atayapoteza, bali atapotezaye maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Awapokeaye ninyi anipokeaye mimi, anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata tuzo yake nabii. Ampokeaye mtu mwadilifu kwa kuwa ni mwadilifu atapata tuzo ya mwadilifu. Na yeyote ampokeaye mmojawapo wandogo hawa kikombe cha maji baridi kwa kuwa yeye ni mfuasi, amin nawaambieni, hatakosa tuzo lake. Injili takatifu ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Tumsifu tena. Milele na milele. Jumapili ya 13. Sala ya kufungua ibada. Tumuomba Mungu. Ee Mungu uliyetuchagua tuwe watoto wa nuru, kwa kuomba tusije tukazibwa na giza ya udanganyifu na kupotea kutoka kwa nuru ya mwanga wako. Tunaomba sisi wana wa liozaliwa katika mwili wa Kristo, ndani ya Kristo, tusije tukachanganyikiwa katikati na giza ya ulimwengu na kurudi katika utumwa wa zamani wa giza ya dhambi. Na kwa somo la pili, Mtakatifu Paulo anatueleza ya kuwa tushabatizwa. Kubatizwa kwetu tulizaliwa katika nuru. Katika kubatizwa tulikufa katika utu wetu mzee. Tulikufa na Kristo, kwani tumebatizwa kushiriki kifo chake. Katika njia ya ubatizo, kwa njia ya ubatizo katika kifo tumezikwa pamoja naye, ili kama Kristo alivyofufuliwa katika wafu kwa kumtukuza Baba, nasi tuishi maisha mapya, maisha ya nuru. Mtakatifu Yohane Paulo wa pili, baba mtakatifu na mtakatifu, alisema sisi ni wana wa Pasaka na Aleluya. Ndio wimbo wetu
katika kuzaliwa upya, katika nuru ya kuzaliwa ufufukoni wa Kristo, tunaposhiriki ufufuko wake katika ubatizo, basi sisi wana wa uzima uhai, yani biashara yetu ni ya uhai, ni ya kuwalinda, kuongoza watu katika uhai unaodumu, uhai uzima wa milele. Ndipo tunaimba haleluya, wimbo wetu, anthem yetu ni haleluya. Asifiwe Mungu, atukuzwe, ainuliwe, nasi pamoja naye tuelekee kwake. Wimbo wa malaika ni wimbo wa mwili wa Kristo, ni wimbo hata tukiwa na shida gani, sisi ni mwana wa Pasaka, wa ufufuko, wa uzima, na hatuta kamwe, hatuta wacha kuimba wimbo wa haleluya katika kutangaza ushindi. Kunao wale wako katika biashara ya kifo, na shetani ndiye anaongoza katika biashara ya kifo. Biashara ya kifo ni wale waliomsulubisha Kristo msalabani. Biashara ya kifo, kifo ni dhambi ambayo ndiyo msumari unaomshikisha na kumsulubisha Kristo. Biashara ya kifo ni kutotii amri za Mungu, ambao tunakufa kwa kiroho. Shetani ndiye kiongozi jemedari wa biashara ya kifo, ndiye giza, ndiye wa giza, biashara ya giza ambaye anavutia vutia watu waingie katika hii biashara, biashara ambayo anatumia, na sasa tuweza sema hata haya alitutia, janga lililotutia, linaotutisha kifo, ni biashara ambayo ilitoka pale mwanzoni kwa dhambi ya asili. Kifo kiliingia katika ulimwengu kwa sababu ya shetani mwovu, na ugonjwa ukaingiepo pamoja na kifo. Hapo ndipo shetani anasherekea akiona ya kuwa kifo kinatangazwa, kifo kinaribi, kifo kinatisha, na hata watu wanauoga wa kifo. Kini wa Kristo, sisi hatumo katika biashara, sisi tumo katika biashara. Kutangaza kwetu ni Kristo mfufuka, aliyeshinda kifo, aliyeshinda giza, aliyeshinda kufungwa, na akatupatia uhuru, na ametuinua, na akatufanya tuwe tukishiriki naye, tutaweza kuwa washiriki wa Mungu na nguvu zake, washiriki wa uzima usio na kifo. Kwa maana kwa kufa kwake alifia dhambi mara moja, lakini kuishi anaishi kwa ajili ya Mungu. Basi msiwe na uoga, tusiogope kifo. Na tukisema hata nyakati hizi za korona, sio sana kutangaza mtakufa, ila mwaweza kuishi na uzima wa Kristo utawajali yeye, atawakinga yeye, atawaokoa. Lakini muweze kusambaza huu uzima wa Kristo kwa wengineo, kwa kuwalinda na kuzuia hii huu ufalme ambao ni wa shetani.
must transmit hope. We must transmit joy. We must be assured that the King of Life is still reigning, and we must be the agents of taking to the people the hope of life and the need to defend the gift of life God has given us so as to share his godly gift. Twasikia huyu Elisha, mtu wa Mungu, nabii, anayetembea kwa jamii kawaida, akipitia, akaalikwa, akakaribishwa, na akapewa hata chakula na kakula. Tunalinganisha hii na Injili ya Mtakatifu Mateo, ambapo Kristo anasema, nilikuwa na njaa. Nilikuwa na kiu, ukanipa chakula. Nilikuwa mgonjwa, ukaja kuniona. Nilikuwa mgeni, ukanikaribisha. Nilikuwa mimi na shida yoyote ile, unaweza kuongeza. Nilikuwa na korona ama hofu ya korona, na ukanifariji. Sisi kama Wakristo, roho kubwa ya kukaribisha na kuhudumia na kugawa tulio nayo na wenzetu ndiyo roho ya Ukristo. Huruma ya Bwana ni muhuri ya wampendao na muhuri ya wale wameamini kusambaza na kuishi wito wa upendo. Basi, huruma kwetu sote, kutafuta fursa ya kuwakaribisha, kwani ujui huyo sio tu nabii, ni Kristo ambaye wamkaribisha. Ni nyakati za kuishi wito wetu wa mapendo na huruma. Kwa Kristo labda pale huko, wafikiri familia haina chakula ya kutosha. Wafikiri labda familia yako hujui utatoa ile utaweza kulipa rent ya nyumba yako. Labda una uzito wa yale ambayo yanaweza kutokezea kwa sababu wewe waona yale yaliyo mbele yako. Lakini Ukristo wetu natuambia, inua macho, inua macho, uangalie mbali, uone wale ambao wana mahitaji ambao unaweza wasaidia. Usijifikiri wewe, jinyime ili wale walio mbali nawe waweze kupata uhai. Jinyime kidogo ili yule aweze kuongezewa angalau kidogo tu ya kipimo cha uhai ama heshima ya ubinadamu ambaye anaishi. Ndio maana tunawaomba na sisi sote pamoja, mimi na wewe, tutafute ni nini tutafanya ili niweze kuwafikia huyu mwenzangu yule. Akiwa ni mboga ni mpe mboga. Akiwa ni kaunga dogo ni mpe kaunga kadogo. Akiwa tu ni maneno ya kumpa moyo ni mpe hayo maneno ya kumpa moyo. Akiwa ni na shilingi 10 ni mpe angalau
ya maisha yake na uhai wake. Mimi nitajinyima, nitajikatisha ama kukataa, nitafanya yale ambayo unajua yatakuwa magumu kwangu kwa ajili ya kumpa mwenzangu yule kiasi ya uhai, kiasi ya ulinzi katika uhai na uzima wake, kiasi katika kuinua hali yake ya uzima kwa sababu ya yale naweza kuti, ninaweza kusambaza. Kuwakaribisha, kuwafikia, kuwafariji wenzetu. A cardinal requirement and value in the church, mercy. Eyes of mercy, characteristic of a big heart that is in union with the heart of our Lord Jesus Christ. Yule Elisha, alipoona vile huyu mama alikuwa na roho kubwa zaidi, na sijui kama mmeona ya kuwa katika yale tumesoma, huyu mama hakutajwa jina lake hapa. Ni mama ambaye aambiwa ni mama tu wa cheo, mwanamke mmoja, lakini huyu mwanamke ni mfano wa Mkristo wa kawaida ambaye hana sifa kubwa, lakini anamkiri Mungu na anafuatilia, ana moyo wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Roho yake kwa Agano Jipya inalingana na roho, moyo mtakatifu wa Kristo, roho ya Kristo Bwana wetu. Kwa matendo yake basi, Elisha kwa niaba ya Mungu alipouliza mtumishi, tunaweza kumfanyia nini huyu mwanamke? Kipaji kile Mungu alikuwa anataka kumpa yule mwanamke, kipaji kisicho na kipimo, ni hiki. Mwakani, wakati kama huu, utamkumbatia Mungu. Kipaji ambacho Mungu aliwapa, alimpa huyu kwa kuwa mwaminifu, huyu mwanamke ni mtoto. Na ndio twasherehekea kipaji cha watoto. Tumekuwa tukiwauliza Wakristo wawe wakarimu na kumwomba Mungu awabariki watoto wengi, lakini sio tu watoto wengi, watoto wengi wanaoamini, na sio tu watoto wengi wanaoamini, watoto wengi ambao wanaamini na wana moyo wa utumishi na huduma kwa wengineo na kwa kanisa. Na isitoshe, watoto watakatifu ambao tutawalea katika njia za Mungu. Baraka za Mungu zitujie sote, baraka za watoto wengi tele ambao tutawaelekeza mbinguni, kwa sababu sisi tuko katika biashara ya uhai. Sisi tuko katika biashara ya kupeleka wengi, wengi waweze tuwezavyo huko mbinguni, uweze kumerendeka na walio hai hapa duniani na sasa walio hai mbinguni, uzima wa milele. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, kunao wale bado wako katika biashara ya kifo, ambao wakishikana na wakiongozana na mwelekeo wa yule aliye jernedari wa biashara ya kifo, shetani mkuu,
pewa jukumu na hata tuweza sema cheo cha kulinda yale yaliyo gali na maana aliye na kifunguo akimweka mfukoni basi anaweza chukua chochote kile kizuri kiliofungiwa katika hiyo akiba. Ndio hao wanaotuuzia ya kuwa sasa wakati umetujia kwa sababu mtoto aliye tumboni ya mama yake anaitwa vitu na sio jina. Angalau kama wangemweta Festus, nasema anaitwa Vitus. Mimi namuita Festus. Huyo ni baba wa yule atakayekuja miaka 50 ijayo. Huyo ni mwanangu, huyo ni ndugu, huyo ni dada. Sio kitu, ni mtu. Lakini walio biashara ya kifo wanakuuzia bandia, anakuuzia akisema nakuuzia uhai, ukifungua unapata sumu. Ndio hao ambao sasa wanatangaza kila mahali wakijaribu kutuuzia sisi, lakini has la hasha, twakataa biashara ya kifo, twataka biashara ya uzima na uhai. Walio katika biashara ya kifo, hayo kifo kile wanauza, kama wale wauzao nyoka, wataumwa na hiyo nyoka wauzao. Naomba wabadili mwenendo, nasi wa Kristo na watu wa Mungu tusifungwe katika hali ya giza. Wengine wanasema mimi ni Katoliki lakini naunga kutoa mimba. We sijui wawezaje kuwa pande moja. Kuna wanawake waliosema pande nusu mtu na nusu samaki, huyu sijui akaa namna gani. Naomba tusiwe nusu moyo, tuna pande moja mshumaa kwa Kristo kwa Mungu, na mshumaa mwingine tumewakisha kwa shetani la Ibilisi. Tuzime wa Ibilisi, lakini akiwa umewasha Ibilisi tayari na Kristo umepoa. Badili na kuimba, sisi sote twajua inatubidi kugeuza mwenendo. Hayo ndiyo maneno ya leo katika yale tuliyosoma. Twaomba, tuombe sana ili walio na pesa na nguvu, walio katika biashara ya kifo. Mtakatifu Yohana Paulo wa pili alisema ya kuwa these are the people who are following this dominance, as it were, of evil. Hawa ndio wanajaribu kuwa na urithi wa uovu na udanganyifu. Tukae katika giza. Tukimalizia, yoyote yule anatamani ya ulimwengu na anayataka kuliko yangu, mwanaye, bintiye, mali, cheo, yeye hafai. Hafai. Lakini sisi tunataka kufaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ampokeaye yoyote ambaye mmoja wapo wa wadogo hawa, yeyote ambaye mmoja wapo wa watoto wadogo hawa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa yeye ni mfuasi, amen, nawaambieni hatakosa tuzo yake. Yoyote atamtetea huyu mtoto mdogo hatakosa tuzo. Yoyote ambaye atakuwa na huruma hatakosa tuzo. Yoyote ambaye atakazae
company and help them. That the Lord, like that holy woman, may listen to their plea. Sala kwa ajili ya kanisa takatifu ili viongozi wake pamoja na watawa na walei wote waweze kuendeleza hiyo kazi ya kuhuisha nafsi za wengi kusudi wapate kuokoka, na ili katika nyakati hizi vizidi peana matumaini. Ee Bwana, tunakuomba. Ee Bwana, tunakuomba usikie. Tuombe familia zetu zote ili katika nyakati hizi ngumu mapendo yaongezeke na kujali wengine pamoja na kuhifadhi hadhi ya binadamu na kupeana matumaini moja kwa mwingine, ili sisi sote kwa kukumbatiana tuweze kuishi maisha mapya na ya mapendo. Ee Bwana, tunakuomba. Ee Bwana, tunakuomba usikie. Tuombe wote walio na mahitaji mbalimbali, hasa wale ambao kwa sababu ya jinamizi hili na korona wamepata changamoto nyingi za maisha, ili wapate watu wema kama hawa na huyu mama mjane wa shuhuda katika kuwakirimia mahitaji yao, na vile vile jumuiya ya binadamu wote iweze kuwa karibu kwa walio na shida mbalimbali kwa msaada wake na kwa kusaidia wengine. Bwana, tunakuomba. Bwana, tunakuomba usikie. Jiombee sisi sote ili maneno haya ya Mtakatifu Paulo ya dumu ndani mwetu, kwamba katika kubatizwa kwetu tumeshiriki kifo na Kristo, na vile vile tutafufuliwa katika wafu pamoja na Kristo ili tuishi maisha mapya. Ee Bwana, tunakuomba. Tuombee wasichana ambao wanajikuta katika shida wakiwa na mimba wakiwa wadogo, ili Mama Maria awafariji, nasi sote tuwapokee, tuwaongoze katika njia za kumpokea huyu mtoto. Tuwasaidie, tuwafariji, tuwaongoze katika njia ambazo wanaweza endelea maisha na wapate matumaini katika maisha yao. Ee Bwana, tuwaombe watoto wadogo walio tumboni mwa mama zao, ambao wakati huu wanatishwa na kifo kwa njia ya sheria ambazo zinaweza kinyume ya sheria kuwatoa maisha, ili Mungu aweze kuwalinda, kuongoza katika yale aliyoweka mipangoni mwake, ili waweze kuchangia familia ya binadamu kwa kuzaliwa na kufanya kazi waliopewa ulimwengu. Ee Bwana, tuombe. Ee Bwana, tuombe. Na sasa tumuombe Mama Maria mfariji, Mama Maria malkia, ambaye twamwita mama wa Mungu, anasifiwa kwa sababu ni mama bora. Tuombee, naombe atupe nguvu, atutetee, tuweze kutetea uhai. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa binti wa Mungu.
Bwana Baba Mungu wetu, sikiza sala zetu, hata ingawa hatustahili. Tupe nguvu popote ambapo twaweza kutetea amri zako. Fanya turithi tuombapo katika Baba yetu, ufalme wako ufike nchini mwetu na kila mahali. Tuomba haya kwa njia ya Kristo. Thank you.
Kristo Bwana wetu. Kazi yake ajabu aliyotenda kwa fumbo la Pasaka ilikuwa kutuondoa katika dhambi na katika nira ya mauti, na kutupatia heshima ya kuwa mzao mteule, ukuhani wa fahamu wa kifalme, taifa takatifu na watu wa milki ya Mungu. Wewe ametuita kutoka gizani akatuingiza katika nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote uwezo wake. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Na kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakaza watu unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machoyo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazo kutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tangaze fumbo la imani. Mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na roho wake mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, takatifu Yosefu mwenye heri, Helene Stefani Inyala, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Ulimarishe kanisa lako imani mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu Mkuu Antonio, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ili hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Edward Ngugi, uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalia shiriki pia ufufuko wake. Siku ya ufufuko, Kristo ataifananisha miili yetu na mwili wake mtukufu. Pia uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Basi, tunatumaini kujawa na mtukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapofuta machozi yetu yote, maana kwa kukuona we Mungu wetu kama ulivyo, utafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele. Amen.
sasa tuombe kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupelea mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, situtie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, ngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe. Na sasa tutakiane amani ya Kristo. Peace of Christ. Mani ya Kristo, mani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, nistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itaona. Kristo wapendwa, popote mlimo, chukue fursa ya kumwalika Mungu Bwana wetu Yesu Kristo katika Ekaristia Takatifu katika nyoyo zetu kwa kiroho. Vile hule mwanamke alivyompokea Elisha, tumpokee, muombe atubariki, hata ingawa tuna fursa ya kumpokea kwa sakramenti takatifu, tuweze kumpokea kwa kiroho. Na basi tutaomba sala ya kupokea Kristo kwa kiroho. Ee Yesu, naamini kwamba upo daima katika sakramenti ya Ekaristia Takatifu, na kupenda kuliko yote, natamani kukupokea rohoni mwangu, kwa kuwa siwezi kukupokea sasa katika sakramenti ya komunyo, naomba uje moyoni mwangu kiroho, na kukubatia na kujiunga nawe kwa moyo wangu wote. Usiniruhusu kamwe kujitenga nawe. Amina. Mwili wa Kristo nilinde nipate uzima wa Mungu.
damu ya Kristo nilinde nipate uzima. E nafsi yangu, umhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Thank you.
Tuombe. E Bwana, tunaomba kafara hii takatifu tuliyokutolea na kuila itutie uzima wako. Hivyo tuwe tumeungana nawe siku zote kwa mapendo, tupate kuzaa matunda yenye kudumu daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wakristo wapenzi, tena tunataka kutuma ujumbe wa matumaini kwa kila mmoja wenyu popote mlimo. Twaomba subira. Kuna wengi ambao wameniuliza maswali mengi wakisema, lini tutarudi katika mahala pa maombi? Na ndipo swetu twajibu tukimuuliza Mungu Bwana wetu atulinde, sio lini, swali ni tumejiandaa ili tukipita, tukifungua mahala pa ibada, tutaweza kufungua salama, kukinga wenzetu, kulinda wazee, kulinda walio na magonjwa mbalimbali, na ili tupigane na jinamizi hata makanisani tukirudi? Swala ni hilo. Tusipojiandaa sasa, tusipaweka na kufanya uzoefu, kujizoeesha katika hali yale tumeelezwa, haitakuwa rahisi kufungua salama makanisa yetu. Ndio naomba yoyote, nyinyi nyote wa Kristo, tusambaze ujumbe. Sio jambo la kucheza ama la kuchezea. Yale ambao kwa kulinda wazee wetu tuzoee, hata ingawa ni ngumu, hata kwangu napata shida kukaa na hili dude la barakoa. Hupumui vyema, lakini angalau nipumue na shida kidogo, na ndugu na sana nyanya na babu waweze kuendelea kupumua. Nisipojikataza ama kuzuisha kidogo, labda hawatapumua. Ndio maana naomba tuwe na responsibility, kuchukua jukumu. Tumeelezwa jinsi inapaswa tukae na ile distance, mbali na mwingine, hata katika mazishi. Lakini hata katika mazishi twaelezwa tusitoke tulimo, lakini hatutii. Hiyo ndio inahatarisha mwenzetu wote. Sio amri itatoka juu kwa wale wa serikali, amri itoke kwa roho yangu mimi, kwa sababu nampenda mwenzangu, nampenda babu, nampenda nyanya, nampenda mtoto huyu, ndugu na dada. Nitamlinda, nitafanya yote yale tutaalikwa kufanya. Ndugu na dada, tusifanye vigumu moyo wetu, nyoyo zetu, tuweze kufanya Kristo atuongoze katika utii kama alivyotii Baba katika kifo chake. Hilo ndilo ombi letu leo. Kwangu mimi nitajaribu, wewe Mkristo mwanangu, wewe mama baba mwanarika mtoto, je, tuko tayari? Kwa sababu tukiwa tayari, tutaweza kuwa salama nyakati zozote ambazo makanisa na mahala pa kuabudu patafunguliwa. Lakini tusipofanya hivyo, hata ikifunguliwa lini, itakuwa bado hatari kwetu.
Ole wetu tufungue na baadaye tufunge, kwa sababu sisi tumekuwa wasio na nidhamu za kutii na kusaidia na kulinda wenzetu. Shika mwenzako kwa mikono ya kiroho kwa kutii. Tukimalizia basi, wiki hii tuko na sherehe ya Mtakatifu Petero na Paulo, siku kuu kubwa. Labda tutawasiliana katika ibada takatifu hapa katika katedrali, lakini mtafuatilia hiyo ibada katika Facebook yetu Radio Maria. Na tena angalau tushikane kwa kiroho tukimwombea Baba Mtakatifu Francisco, ambaye anaendelea kutuongoza katika njia za kujinyima na njia za kuhudumia wengineo, na hasa njia za huruma. Tumuombe Mungu aendelee kumpa hekima na busara, ampe nguvu za moyo, za kiroho na nguvu za mwili, ili aendelee katika kazi aliyopewa na Mungu. Petero wa kwanza, Papa, Baba Mtakatifu wa kwanza, Mtakatifu Petero, aendelee kumuombea mbele za Mwenyezi Mungu. Na Paulo, ambaye alikuwa na ushujaa katika kuhubiri neno la Bwana, atupe ushujaa katika nyakati hizi, tusiwe na woga ama haya kutangaza Kristo na uhai wake, kwani sisi ni wana wa uhai. Sisi twatangaza Kristo aliye hai katika ufufuko. Biashara yetu ni uhai na uzima. Mungu Mwenyezi atubariki na tuongoze katika njia zake. Nashukuru kwa wote walioandaa na wote wameungana nasi, mapadre wengine, twashukuru. Tuendelee kufikia Wakristo wetu, kuwapa moyo, subira na baraka za Mungu. Najua nyakati zake ndizo bora kuliko zile sisi twataka. Mwenyezi Mungu awabariki nyote mnaotufuatilia popote. Twaomba muungane nasi katika sala, ili Mungu Mwenyezi afupishe nyakati hizi ambazo bado tuna shida za janga la korona. Na basi kwa sasa tuwape baraka ya siku ya kumalizia ibada na siku ya leo, kwa wote familia na wote walio nyumbani, utulivu, upendo na matumaini. Bwana awe nanyi.